Letea mvua. Mami alikuwa mtu wa amani, hata mnaona mvua inanyesha. Nataka tuende kwa the next program. Kuna majirani wote? Majirani? Watoto wa mama Muthiora wako karibu? Watoto wa mama Muthiora wako karibu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Jacinta Nyawira Karisho, nawakilisha mama yangu mama Muthiora. Nasema vile mami alikuja pale kwetu akakuta kanyumba kalikuwa kamefungwa na kamsumari. Akaingia hapo. Sisi tu kujua. Akaingia akakaa hapo, alikuwa anaenda anachukua maboga huko Ukuyuni anakuja kuuza. Ndio akakaa sana kidogo ndio akaanza kuombea watu. Lakini sisi tuko tunajua kama alikuwa anaombea watu kwa sababu alikuwa anaombea watu kwa hospitali ama na huku Lavington hivyo. Sasa akaendelea hivyo tu. Ndio muda kidogo tukaona watu wanaingia kwa hiyo nyumba yake wakitoka. Anawaombea, wengine wanatoka wakitoka. Ndio mama yangu akamuuliza, "Na hao watu wanaingia kwa nyumba yako wanakuja kufanya nini?" Kwa sababu sisi tunaenda kanisa kama ni mafundisho ya kadri. Ndio akawaambia waulize, akasema muulize mmoja atakwambia. Ndio akauliza mjeshi mmoja, akamuuliza, akamwambia huyu mami aliombea sister yangu alikuwa mgonjwa akapona. Na mwingine alikuwa wazimu ndio akapona. Ikaendelea hivyo watu wakajaja. Ndio sasa akaweka kahema kadogo hivi. Watu wakaendelea kukuja. Ndio wakakuja mpaka wakajaa vile walikuwa wanajaa mpaka huko kwetu. Akaendelea hivyo. Ndio sasa akakuja hapa akaendelea. Lakini sasa hiyo alikuwa anasumbuliwa na majambazi. Hata mama wa plot wanamtukana. Bado akaendelea na kuomba. Ndio siku nyingine Mungeki ukakuja akataka kumchoma. Walikuja na lita 40 ya petroli na bibiriti 48 wakataka kumchoma. Lakini sasa ile walikuwa wanataka kumchoma, wakatokea wazee wawili wakiwa wanashuka kama Masai. Wakasema huyu asichomwe, ni nyumba ya Mungu ya kulinda maskini na wakora na wale wajiwezi. Hiyo nili moto ikuwaka ikazima. Ndio sasa huyo mtu akasema kisingi yake iko 56 na ingine iko Rwanda. Ikaendelea hivyo mpaka saa akafika hapa akaombea hapa akahama hapa akaombea hapa. Mimi nashukuru. Alinilelea watoto, akanisomeshia watoto na akanipeleka kazi huko London Stila. Nashukuru kwa haya yote. Mungu amlaze pahali pema. Hakuna kitu ya kusema ila ni kumwachilia Mungu kwa sababu yote ni upendo wa Mungu. Alikuwa anapenda kawimbo kingine kanaitwa Ukinyokia ukahora jerekeire omati